Coach FM. Kauli ya siku na Peter Kimanthi. Basi msikilizaji, tuweze kuangalia kauli ya siku asubuhi hii ya leo, na ni kwamba kwenye kauli ya siku ni vizuri kujifunza mwenyewe. Ni vizuri kujifunza mwenyewe, ila ni vizuri zaidi kujifunza kupitia mafunzo ya wenzako ili safari ya mafanikio iwe karibu. Kwa sababu ukijifunza kupitia wenzako hutaweza kufanya yale makosa tena. Hivyo basi, kuliko kurudia kujifunza upya mafunzo ambayo tayari yapo, ni poa kujifunza kupitia wenzako. Utakuwa umefupisha safari ya mafanikio na yatakuwa karibu. Manake ukiamua kujifunza mwenyewe, utakuwa unafanya makosa ambayo watu wengine waliyafanya, na hivyo kurefusha safari yako ya mafanikio. Na ndio kauli ya siku asubuhi ya leo. Kauli ya siku, pata msukumo wa kuanza siku.